Mahakama kuu imesimamisha kwa muda utekelezaji wa agizo la halmashauri ya mazingira nchini NEMA kuzuia utumizi wa mifuko kubebea bidhaa na ambayo haijashonwa inayotumika na Wakenya wengi wanaponunua bidhaa. Hii ni baada ya wafanyabiashara wadogo na wanaoingiza bidhaa kutoka nje kupinga agizo hilo la NEMA. Wafanyabiashara hao wanasema hawakushauriwa kama wadau na wala Wakenya wakuhusishwa. Sasa mahakama imeitaka NEMA kusitisha utekelezaji wa agizo lake hadi kesi hiyo itakapoamuliwa.